Reverend Dr. Waweru, our preacher for the day, Reverend Gitau, and the clergy, Governor Wetu wa Kiambu, our senator, our women rep, the local member of parliament, Mheshimiwa Mashua, and the other members of the National Assembly, our members of the County Assembly, people of Ting'ang'a and Christians, God is good. And all the time. Tusalimeni kwa hewa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hii Kiambu yetu saigine temperature zinaenda juu sana. And Reverend Dr. Waweru, I want to thank you for hosting us here for this morning service. Tumefurahia sana. And the preacher for the day, you are spot on that it is more blessed to give than to receive. And that is the spirit of why we are here. Sisi tumekuja kuabudu Mwenyezi Mungu na kujenga kanisa la Bwana. And that should be the agenda for the day. Hii mambo ingine mingi mutapata nafasi kwa kiwanja. It is good we honor the altar and the Church of Christ so that we stick to the agenda of the day. Na mimi nimekuja hapa, huyu mheshimiwa Mashua alinisukuma sana akitaka nifike hapa. And I'm very happy to be here because I'm not a stranger here. This Ting'ang'a area is an area that I know. In the year 1993, 1994, 1995, and 1996, I worked here. And this area was at Kiamba. I was a district officer then in Banana. And we had Duberi location with three sublocations: Duberi sublocation, Ting'ang'a sublocation, and Riavai. I have visited this area. The late chief of this area, Kingora, was my very good friend. And it's an area that I know. So sahile nimefika, nikakuta ile maendeleo imefanyika hapa, nimeshukuru sana. I was very happy. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa, niko nyumbani. And I understand this Kiambu well. I spent 5 years here. There is nothing I don't know. So mimi ninasikiza tu, lakini mimi najua. Na niko na marafiki wengi sana katika eneo hili who are not in leadership. Piga simu, inaendelea namna gani? Mimi nachukua aerial, ninajua. I know many things. I have kept many good friends. And Reverend, one of the lessons I learned in Kiambu, and those are lessons that have served me well, is that in Kiambu, a deal is a deal. Mukikubaliana kitu na mtu lazima mfanye nini? That's I learned here. And it has served me well. Mimi nikikwambia tutaonana Jumatatu saa 2, nitakuwa hapo. Nikikwambia nitakufanyia hii, nitafanya. Kama siwezi, nitakwambia. Hiyo nauliza haiwezekani. Those are lessons I learned here. Kuwa nakaa hapa na mzee Karume and his wife, the late Wariara, Wahaba Mugumo Nyakenywa. Kuwa nakaa hapa na mzee Karugu, mzee George walikuwa na shamba hapa. Kiari ye Wanjoki alikuwa natusumbua hapa Duberi marehemu. Na tunakaa na yeye mzuri, tunaenda kuchukua unga pale kwake Pangani. I stayed here with elders, serious elders, and they guided me in my path of leadership. Na wazee waliniketisha nilikuwa kijana mdogo.
I was 25, 26 there. Kwa sababu nilikuwa na nawa mikono vizuri, nilikuwa na keti meza moja na wazee. Because when you are a young person, you sit with elders, you benefit from their wisdom. And I remain forever grateful to the people of this area. I used to sit with the Dr. Koinange, Pale, the late PC, Charles Karuka Koinange, tunaketi pale, tunaongea. Na tukaongea mambo mingi, tukatengeneza usalama wa area hii. When I came in 1993, people could not sleep because of carjackings and armed robberies. Hii shamba ya Kiamumbi Farmers, mimi ndio niligawa. Na nikahakikisha kila mtu amepata sehemu yake. Hii shamba yetu ya Mugumo Nyakenywa, MC alikuwa naongea iko shida ya drainage, mimi nilikuwa pale. Shamba hii ya Thedegwa Farmers tuligawa. Pale Gatono Farmers tuligawa. Hii shamba ya Kiabaka kawaida tuligawa. And we were fair to everybody. I learned great lessons in this great county of Kiambu. So it pains me a lot when I see our leaders tearing each other. It pains me. I want once more, I called the governor, I called the MPs, I called the MCAs, and I tried to put them together so that we have peace and we have development in this county. This county is very important to President William Ruto and I. It is this county that gave us the highest number of votes in the Mount Kenya region. And this county has every right to benefit from the government of President William Ruto. Lakini, hiyo maendeleo haitapatikana kama viongozi tutaigia kupigana na kurubana. Nimeongeomba viongozi wetu once more, I'll call you once more. Kuje pale tuketi. Tutafute suluhisho ya kudumu. So that this county, the county of great opportunities, the county with the highest population outside Nairobi, the county next to the capital city, the county with very industrious people, very hard-working people, wale ambaye wanafika Nairobi saa kumi, iweze kupata maendeleo kwa hii serikali ya President William Ruto. So mimi nauliza leaders, tutulize boli kidogo. Let's temper down the politics, high octane politics for now. Hii ni wakati wa kufanya kazi. Ningeomba tufanye kazi na tusaidiane ndio tuweze kufanya kazi. Kwa hivyo mimi, I want to say Wakristo, pongezi. This is a wonderful church. Na nyinyi ni Wakristo wa nguvu. Kama mmechanga 55 million, hata mungewacha tuende kanisa ingine pahali watu wako chini tukawasaidie. Nyinyi mko mbele sana. And the design is wonderful. The church is spacious, is well lit. Hapa maombi kitoka hapa itafika kwa Mwenyezi Mungu. So I want to say congratulations. We have also come to support you. Nimekuja na salamu kutoka kiongozi wetu, bosi wangu, Dr. William Samoei Ruto. Umepokea? Amenituma na salamu na pia amenipatia mchango. Anawapenda watu ya Kiambu Town, watu ya Kiambu County, and the president thinks well of you. Hata juzi amekuwa na mkutano na hao viongozi wetu wa bunge kupanga mikakati ya maendeleo, because the president has a soft spot for the people of this county. Na ndio pia rais amerudisha mkono kwa hii county. Tuko na waziri wetu wa public service Moses Kuria from here. Tuko na leader of majority in the National Assembly Kimani Ichung'wah from here. Tuko na PS from here. Tuko na other senior positions from here. Na tunaendelea kupanga panga. Kipatikana kitu tunapangia nyinyi. So you people relax, this is your government. The president loves you, cares for you, and he has been very reciprocal in development.
So we are happy to come to this church na tumekuja kuchanga. Na diyo nimalizie kwa sababu mimi sitaki niongee sana. Niseme MC amesema mambo ya Kenha. Tutawatuma wakuja hapo mgumo nya Kenya. I'm very passionate about that estate. I saw the struggles of Mrs. Karume kuweka wanachama pamoja. Hata nilipeana police post hapo ya kuchunga hiyo shamba. So it, na nimeambiwa imejengwa vizuri sana. So I'll also do something to make sure that you get proper drainage so that watu waweze kuendelea. Mumesema madamu imejaa. Mumesema mnataka nimsaidie chakula and other items. I'll arrange, members tutakubaliana. We'll see what to do. Mukiwe mugiko ya guwa anageli yake mudumu geta limehere horo wago ngoma yore ya guweka odo ona tuwashi ni tuwiri kakwashi kama wana waki amushi kama wana wamu gedi wago kweta kuwali ya muno ni odo aduwaya magathiti mayurite haha gweta kama odo manyoba yitu magathie koja abia. You got it in a Okavira, Modo Okeda, do our Namahitia Okeda, do you have Mahitia? Demishi Maganaku Ewega Maganaku. When you are Ramagadi Mutiganani, the Korawana would not go at Adwaito. I would tell Modo the idea do our Gario Maudu Merimata Tone to Kofagana to Goria to tea. Tutikwenda kuwanelea muno shia mushitike na ndio ile momianeleli niseme mambo ya mafuriko. My people, we have a problem of climate change. Hii climate change sasa is not just a topic. Vile mlikuwa mnasoma climate change unafikiria ni kitu haihusu wewe. Climate change is real. It is here with us. We have just recovered from the worst drought in 40 years after 5 failed consecutive seasons. Tukatoka kwa kiangazi watu wakakufa. We lost 2.5 million heads of cattle. We spent billions of shillings kupea watu chakula. Kutoka kwa drought, tukaingia El Nino. Again, climate change. Dio hiyo imetusumbua, Mungu akatusaidia. Sasa tuko hapa, kwa hii mafuriko. Watu wamebebwa na maji. Iko kitu naitwa cyclone, iko pale katika Indian Ocean. Lakini nimepata habari asubuhi, Mungu ameipidua. Kwanza ienda nchi nyingine kwanza huko. Hatutaki hawa mabaya, lakini kama inaweza ondoka kwetu tunasema asante. We are monitoring. The situation is serious. Climate change is real. Na dawa ya climate change ni kupanda miti. We must address this problem. Otherwise this world will become extinct. Professor Wangari Maathai alituambia tukafikiria ni mchezo. Alikuwa analia Professor Wangari Maathai. People thought it's a joke. Tupande miti. Rais ametangaza juicy 15 billion trees in 10 years. Let us do what we can. Again, niuliza watu ya Kenya, please don't compete with nature. Hapana pigana na maji. Hii maji iko na fujo. Inabeba magari, inabeba miti. You saw what happened in Maimayo. Sahi, we have lost 58 people in Maimayo. Tutakuwa na funeral huko on Thursday. Nitaambia viongozi twende. So that we go and show solidarity with our people. Na wengine wanatafutwa. The president has deployed the Kenya Defense Forces. Na diyo mili imepatikana jana. Baada ya wanajeshi wetu kwenda pale. Wewe kama unakaa pahali ambaye inajulikana na kuwaga na upromoko, tafadhali usiketi pale kugoja hatari.
move to a higher area. Wale wako katika karibu na dams, Karemeno na pahali kwingine, please, those dams are full and they are potentially dangerous. Move to a more safer neighborhood. But we have told our officers, those who are in danger na wanakataa kusonga, wale kichwa ngumu, tutawasongesha. Kwa sababu serikali iko na jukumu la kuchunga maisha na mali. So those who are in dangerous areas, as you will be told by our security officials, please move to a safer area. If you cannot move, please forgive us. We'll move you forcibly and fortunately to save your life. Mimi naona watu wanaenda kwa mto, wanakuta lori tayari imeenda. Wakiangalia na wanachukua video. Wale wakuchukua video wako na gari kidogo. Baada ya kuchukua video, lori ikisobwa na maji na imeenda, na watu wanatigia ile gari kidogo, wanafuata ile lori. Sasa ni ujinga, ni kuchanganyikiwa, ama ni zote mbili? Hata nimeona wa police officer ya traffic base commander ndio anatakiwa kuambia wananchi wasiingie kwa maji, mwenyewe ameingia kwa maji, ameteremuka. Hata niliona video ingine na hiyo nikapenda sana. Kijana alikuwa ameingia kwa maji karibu atolewe, mtu akakibia akamtoa hapa nje akamweka kiboko. Because that is committing suicide, and committing suicide is a criminal offense in the penal code. Please, I want to ask the people of Kenya, our projection is that the whole of this month of May there will be enhanced rains, and the soils are already very soaked with water. Kamvua kidogo tu, it is dangerous. Please take care of yourself. Much as the government will do everything to protect you and to take you to safety, you too have a personal responsibility to yourself. Lazima ujichunge. Hata kama mnauliza serikali inafanya nini, you cannot commit suicide and then ask where is the government. So tafadhali tujaribu tufanye hayo, kwa sababu ni mzuri tujaribu kufanya hayo. Hapa Kiambu tuko na kazi mingi, barabara za Maumau pale Lari silikwama kwa sababu ya ukosefu wa pesa, na hazikukwama kwa serikali hii yetu, tulikuta simekwama. There is some funding we are preparing, sitakuwa za kukamilika. Mambo ya soko tutakuja. There are a lot of markets here. President will come to commission some, I'll come to commission the others. Na tutaendelea kusaidiana. Tomorrow I have IBEC, Governor Wamatangi and other governors, we want you to come. Tukubaliane. Ile county ambaye imelemewa na mafuriko, we prior to payana priority of disbursement of funds for emergency to you. Tumpatie pesa, mkuje mtumie hizo pesa, na sisi tutumie tusaidiane. Yeah, I want you to come. Come in person. It's a very important meeting tomorrow morning at 9. We have IBEC. In the afternoon, nitakuwa na mkutano with donors, with the private sector, with government agencies, with humanitarian agencies, to discuss the interventions of the situation we find ourselves as a country. And I am very busy. President amenipatia hiyo kazi ya kuhakikisha ya kwamba hakuna Mkenya amekufa, hakuna mtu amekosa chakula, wale wote wanataka kusongeshwa wamesongeshwa. Silali, simu zinalia the whole night. I am giving it my all. I'm putting my best foot forward so that what the president has asked me to do, I do. And that is why some of us have no time for petty politics. We are busy people. Tuko na kazi mingi sana ya kufanya. We have no time to listen to nonsense and theatrics and drama. We want to focus on the job that tulipewa na watu ya Kenya, na ile ambayo tumepewa na rais. Na tunauliza watu, kila mtu, we focus on the job. This country needs us, and wananchi have great expectations. So when people talk many things kwa mitadao, kwa nini, I've seen some
young girls wa MPs wanaandika maneno ya ujinga kwa mtandao, huu sijui chama, sijui nini. They are idle people. They are in Mombasa, they are roaming all over the place. Na wewe ulichaguliwa, ulitoka kwako, unazunguka kwa mahoteli. Kazi yako ni kuchukua mtandao, kujaribu kuchokora serikali yetu and creating things that are necessary. Let all leaders focus on service delivery. That is what Kenyans expect from us. Sisi, we are having UDA elections. And for the avoidance of doubt, this region of Mount Kenya, where for now, through the grace of God, I'm the senior most leader, we are all behind the president and our party UDA. And we want to strengthen our party. Na mimi nauliza mujitayarishe, mupiganie viti, so that our party can be strong and vibrant. Na mujue ya kwamba, this is our party, what we are, this region. So you must participate. Hii ni chama chetu. Na nao ginyatue gagare kwa uthe ini. Inside. This is our party and all of us. And even when I've called for the unity of this region, as I should, and it as it should happen, I'm calling for the unity of this region behind our President William Ruto, so that we are able to be relevant in his administration, and we are able to negotiate necessary resources for the people of this region by being strong in his government and being strong in his party. Na niguo doria tongoria othe akiabu no ngumeta oringi twaranirie twendane tunyitane na bogo bogo iti twaranaga ni kwendana ni ugwati wa guthirei ireiki leke tutwaranage da mudaida dwa nyumba itu leke tutwaranage mudu da koehiga ahure murwanyina Mundu da koe kahiyo areshe murwanyina. Mundu da kaba gire mwari wanyina uru. Lekei tuedane. Lekei tuteidanie. Lekei tunyita nagire hamwe. Tukadhi yaga tabari mwe. Tulia ige tuedaine. Na gaini ya tuteidagia. Tuka kinyakure tuleda uthi. Nyeke unikyo kiwoge ya kwa kore ya duwa nyoba itu. Tuedane. Tunyita nire. Tuiguane. Na tutikana ruwe. Todo. Tukikaruwa. Tuhujurujuke. Tukanyagio. Tamahimadheru. Kei tunyitane na tuedane. Todogu nuguwa gaibu itu edete. Mweshimiwa mashua weo nasema atimina kujanga isi kei. Siedi pahali gine. Siwedi yona niita haba. Sasa. Weo najichitaki kwa watu ya Catholic na watu ya PCA. Ni yedolo wajeta pisi yega wadi woka. Dolo wajeta ka ojeta ka ICK. Wo wole wene wedi to redita uta komenya. Ni yedi tayari kuthi hara wothe detwo. Todo hari ya ere kana tatu machabane tie ni hoke. Ni yedi tayari tunyita nyira na kanitha shitu na ne toko bagana gaba na aishimu haya. Leo ne gwajia ne tu settle it down ne ngweda kutonya Kiabu. Wa muisho bara ya Johi. Tudia na bere Kiabu ino itu nera hatredio muno ne joy na siana shitu no gutira irathiraga. We are almost losing an entire generation in another 10 years had the president and I not taken a firm decision to deal with illicit alcohol. This region and this county, you are losing an entire generation of the most productive age set. So that war is on. And the county commissioner is here and your team. You must do your job. Iyo amuratha nasema ati iko bus kwa estate
anaambia ti governor afunge, hiyo hapana kazi ya governor. That is your work. The law is very clear. The law is very clear. On bus, 300 meters to educational institutions and in residential estates. So county commissioner and your group, can you do your work? Na mimi, nimekuambia, niko na simu karibu ya kila mtu kwa hii Kiambu. Nimekuambia watu ya Deia wamenipigia, pombe imeanza kurudi. Watu wa pale Bibilioni wamenipigia, pombe imeanza kurudi. So, tulikubaliana na nyinyi. Kila mtu afanya kazi yake. Mimi nifanya kazi ya Deputy President, wewe ufanya kazi ya County Commissioner. Police Commander afanya kazi yake. Kila mtu afanya kazi yake. I'll start going round. Na nitaanzia hapa Kiambu bila kusema. Natokea tu pale Kagagi Market, nauliza kama iko pombe ama hakuna. Ikisemekana iko, mtu anafunga filago na lori anaenda nyumbani. I am going to supervise this exercise personally. Not because I don't have work to do, no. Because I have a responsibility as a leader to save the next generation. Na muno muno gear ya de mundu wa nyubeno. Nyubeno itu dege ni no nejohi. Rigathi wa Gachagua are gitini. Dige koro itare mundu mwega na itare mundu mwega. Kwa hivyo nitasunguka. And I'll start going around impromptu. Nikienda area nikipata, tutaambiana maneno. Na mimi sitaki ugomvi, mimi nataka tufanye kazi na amani. But everybody must do his or her job. Huyu mhubiri amefanya kazi yake. Ametuhubiria, amemaliza kazi yake. Kazi yake ni mzuri. Mule mwingine afanya kazi yake. Huyu mkurino afanya kazi yake. Katika mtu wa kidomo. Yeah? Omonu waluta ira wake. Na tuhea naite? Tuhea naite yo. Na kutiri mundu talena akuruta. Omonu aluta ira wake, aluta kihinyo. Wane geru obere, ureme umerie. Wane jaku umeria, une geru enki. Wawo tu. Waivo, please, our commanders, please, this war on alcohol, there is no going back. Ninasikia hiyo watu wanauza hiyo pombe walikuwa wanasema tutafanya wiki tatu tuchoke. We are fighting this menace in 2024, in 2025, in 2026, in 2027. Na Mungu akitupatia nafasi tuendelee, mimi na rais tutaendelea mpaka 2028. We'll deal with this matter until it is rested. Mpaka watu warudi wakuwe sober. Kila mtu afanye kazi yake. Kati wadwa ito? Yeah. Taribu da mroo wakadithe enoli. Murakiona kamuriega. Kathuri malakarete, ratai, maikaretodu. Matirara makinywa nyamuishu. Anaki haitu marara rame taro. Mwanaki ene ahikaneti na muhiki mudaka. Muhiki akomete gitada iguru. Mwanaki ale rugu. Uyishu ni mwishu wadha shigana. Nori ukuma johino adhirane drake na. Leo ngiuko ngone ndiroguo ngona mutimia aguita kana ngona nge ahiana letha di athite ngona fara gamanyane gya ku nie ndireda gugikinya di theba kiabu ino itu no nge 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 ade muri adwa itu muti galake nyobe no itu muga muri aingi koro turathire kafara ka turatwaritwo ni joy nandu wale marare he joy hiyo. Ino nyumba ne kuthirera athiraga mungi kaugaga anga yari yo anga ndiari ki na nie ndingitikira na ngacokeria president ngatho tondu ni anyitete baru na akauga ne giaku lete ni pesa tukire kuugania pesa ehe tufanye namna gani aya tuanze